Dalele sepano no goyo emana baba ha wowo ngo tanki pasuko baba we galizi emana wowo ezenyu badaru wari bisiza wa mbahari wa reme 3-0 ya tamu za fisbe kuza ngonde wala wa reme 3-0 rijo habota si irenderi wa reme 10-0 ehe ya bukano kubalesa mahaba mreme zinji wa jawari tolaro iyo en 0-10 ehe nge wa wangu kustamili batu iyo en 0 3-0 wa reme riwa reme 10-0 wajaba hawa reme 0 wabunga ni ndawe returu ya nukua fanya ikawanja Bernabeu ngarijo wa towa wabanga dorma championa ngabu ale walifanya ale riwa fanya returu riwa shindi wajaba wa ripata ale returu ngarijo fanya wasalimu le Comor ahi wa inna ilahi rajiun kama mshiawe zilizo hizo kawa hii yaonge ngutolo harmaye harmaye ambilas daza yaonge namushao helikao wa torale ayo wamaweni afwan wamaweni ngwada hiyo zila wa mazinu ngazirivao omjikao derilo humu ilirjerunge maziho ya he ya mwanada mkaunda fariki dunia osikwa leo ya bonge kwalu inna lillahi wa inna ilahi rajiun ya bonge ngaronao ya bilasi kawa ibali wanembawa ya ifadhi ili waje harumwae masikitifu yanu harumwae maziho yanu kuliwa undo mji wa maweni ya wange katina zinji itochi luhamba alhamdulillahi mezajiri nezimu mungo jumla za wajema ya mbufirli ya madhambi ya hae kuliwa kabati mbujo shinda ya wane ne kudwa undo bahanu kao ngarjoko obira ya wange ya mwanawe ni wana wa maweni walila ho ngartishiriki yonde heli indenzi ya hapu sons kwalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun zili singior mo amani kabatsi arara alafu wa sudi kwamba e koma bis dilla ibrahim jinman alima mimi de choferi na kanabalia ye bis ya poda ya liluwem ndugafi likama mahadisi bala ya tunene takulite yokana wanzo wendi moroni yangu mahakama alafu wamba wanzo shoferi wamba wanzo mashu wanzo shoferi ajabali ebisi tijitowa fidia mimi nende harumaye nabali ebisi lesibali ebisi tsonseye zomana hatu ndo kwa gharibira uo mji ulo kontro sino alukane zomana hatu danyi dasima jeshi dasima jandaru na mbali yaoni atasijuya dimani era mukarisini karisini sijadi na domna chini mwendi mwanzo mwendi sibalele bisi wapewa tende bali katikati wa tende ata bwana baba ngwe ni la heteri hayati wende wa jamii komanda kayabo haimisale haimise katikati asivonti hadisi dena ndo ansorale hadisi dena ndo ansorale dimani wafanya bwana kwa 2 minutes wadiwa njo garini wa vasembe wan kwa tata domiti kaja timu wa hiyo gari watu hii miriga warambe kana mtende bayo bala ko sawa lamba kwa si problemu na mwende sebo si avance le gari wala ko gari na bana sende
ba hulu rabira mlo kushashwa ka kilo pinji shaho kauha mimi ni parse ka e ukahodi ngoni parse ka tata bali bali wale wapote tuna weza wakawa saka usali gari wa rati surali wa rejuma weni ukauha wale tfasan surali wa saba ya ubangwe na itari hayati sijuru ka kasoza nkawe wala jua ura wala wa jodizia wala kugari na banarende babo ba bise ni hala wala magwamana na sina kuarambia wa narende babo abo shuru kama si problema wa majeshi hiko Nyongwe bisi hata wanu wadirumpu ya uhamireleni Uraredu danyamu iso tifansa wadua wani imisa Sayumi njatakira yuli ima hata Saksadereli gari Waksadereli gari bala Wantina magungu na mapine na magaya kufareni Mamanzo naksadereli gari nduwari yu bisi Awunarishina nduwari yu magaya Abude jana yu hamamufu na wandu nduwari yu gari local trend Na uwa sabu wele guba Wansorale wesabu wale goba wa twao wale na kamera obisini si atsalere bala ti sirwaria sirwaria mai ile garilla sirwaria magala tiza msifukisho wa kabaki kwenda kwa balashi ili sparsari wa wala wala na sabu tu wa ile sawa ulongo graph wa ile wa huko na naye hadisi alafu huwa swidi kwamba e komanda wa gendarmerie ha parahunu haambio kana ambia imeza kalukanga bo de grillo hilo nziro Rekomanda kayabu, uda kadarbali ya ambiye jidharmu kana yu sanferi ya amba yu sanferi ya bambi uluhu nusurtere ni wana we hadisi nina hadisi ajiri mili na kanabende pisi andofana yenje za dakika 52 yesane hunula farantzani jabo ko yesatsano wajunrao harma ye amani yahe yensi makatianu ye amani haladara harma yensi hatu na singar shukuri yao ze juhudi zahem hu wahid dawla alanqid Uthman Khazali wa Banahir nana wajau ye waziri wa zahbar zandani nana wajau ye waziri wa hidifai bana Yusuf Muhammad ajikubalia parwa belu henamna ikao wa haladara ndondondo ye amani yivuma o harma yentsi hatu na ulaumu ye diaspora ikaundu anzua sisenkodo na utia guerre civile anzua te guerre civile harma yentsi hatu na hunu wa Komori ngwalala onro ngwa enshi onro ngwa uharma aman kabatsi shumao ye mnyasho itondo tukande bala bala ya he diaspora walio manga wahabilio mbayana nkodo na tabu ilio harma ya nsi na hunu amani ihala dara nronronro koshi mao ye mnyasho ye makatianu inde mana ika onga risalueo garisalueo ye politik ika ondo ya tuanziani ne mwahe dawla Alanqid Uthman Khazali na singer salue wajau ye mahkama ya Komori namna regaze disposition za hao hauhifadhi wa Komori haina unikamruha kia hunra eha kia he lazimia hundengari salue ye hazi kuifanywa ni majeshi ikao hula wana noa Ntsorale haurambe noa maweni wathibitisha ya ukana wabali wane majeshi wende warwa shambo Hosoni mwao mji mwanyanyao ikao ndwa ukoka ajali komiser ya laweroho osiku wa jana. Yakauka ajali komiser ya ralua ya jukumu osiku wa jana. Ndi mana yuka ngari salueo ya politik ifanyiluao ni madhama na wahe daula. Ngari salueo ndronronro ye namna ezendongo ikao ndozulio su kontrol harma yensi hatu. Ye makateanu rumambia na ukana enanse komiser wahe yensi hatu. Hala biswa e arijalia osiku wa jana haukana habadingo ye dunia haura zibonko ndondondo haulivrewa ne gendarmerie ya taifa hulawana no wenyi womji wakanda onaye inde manaikao ngarla umue diaspora wanzua sise guerre civile harmaye nsi hatu ngarla umue diaspora walio bonze wahabilio yokana Komori zendongongi zombi Komori ye maenshanga wa maziro Komori kabati amani Komori haina ntswa mwezi na haina ntswa mfumu ngabotongo ufa mru hunu e diaspora ngwa nzwa tem sajaja na belbela harma yonsi izo razuona harma omji wa maweni nana omji wa Ntsorale osikwa jana ala hakika ilande amani haladara zila montage zifanyi wao zila montage za heziwa zila ndu wanru waloma angadu wafanyaze montage zila wasibeha homaswani ili wamenye politik ya mheshimiwa Alanqid Uthman Khazali wa Banahir na hunu ye mahakama alalhakika ngari salio ye hazi kaode mahakama yafanyao ye makati ndanwayo
Mdada biswali sinahamba nizo mwanzao mimi. Ndizo uwa Komori uwanzao. Hena mnaikao nduwa hifadhiyo. Hena mnaikao nduwa hifadhiyo ye politik ya hemhu wahe ye daula ye makatianu. Ndizo uwa Komori uwanzao. Na singa sodingoni mwa ye politik. Nga sodingoni mwa Yusufa Mwamada jipwele ya parwabelu. Nga sodingoni mwa Komanda Ramadhani. Nga sodingoni mwa Sufai Jihad. Nga sodingoni mwa waziri wa habari za ndani le colonel Mahmoud Fakhridini Mradabi ngasodingoni mwe majandarme ikao duarao wa Komori Shambogora karitsusi kinia wa Komori haukana kwa tsina mbandongozi wa ondao kushumo mnyasho harmayensi ngari mparao ni diaspora mrenzi mtitensi hatu harma balbala na mtafadhali mbulie wa Komori wa enshi harma amani haukana nyindo manzo mte balbala harma yensi shahunu o waliobo nsijuu ezinongongizo barabara koshi umomnyasho emakati danwayo. Mdada biswali hajikubalia pa warambaba chenko gamjomnika uwa mrongo ya jitamu karmales olalinu na singara aminio ye emergence horizon 2030 haukana. Yeka ye hawanda inu alal hakika ya Komori ngeju pepea harma ye dunia ye makati danwayo. Mdada biswali hajikubalia pa warambaba chenko ranzida iho Montreux. Mdada biswali hajikubalu pa rambaba chenko, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu Badruddin. Barazama sihu mdada biswali. Heri salama ya amani joto vani ndio tukufu. Yensingi yu haruma amani nronronronronro ye amani haladara koshi umomnyasho uwa Komori ye maensha angayo. Barabara ku ulona umani daena mru shanyima diaspora mlobo nze nyidu manzo msise geri sivili nyidu manzo mkreye. Baya harmayensi ili mtuye belbela harmayensi. Nyindo mtongo fanyaze montage. Mwonesa yokana Komori wanungwa dhulumi wao. Komori wanungwa ulo wao. Komori ngabo jao. Nyindo manzo menye politik ya hemuhu wahe daula. Na hunu ya politik ya hemuhu wahe daula. Ndi amani, ndi amani, ndi amani. Nangaronawe amani namna haladara wansiju. Zabari nyonrumlo wanze mdada biswalihi. Mwanzo menye ya amani ya heyonsi. Zabari nyonrumlo wanze. Mtso amini ye mahakama, mwanzo menye ye mahakama ya hatu, na hunu nga mwanawe ye hazi panda mwana ye mahakama wafanyao, nane hazi ika ole jeshi delifanyao. Mdada biso alaji kwa lupa rambaba chenko, sora li animani na maweni animani, wafanyi lwa montaj ni diaspora, ili waonese ya ukana angabu belbela harma enti. Ngano mbrongo mdada biso alaji. Marahaba menji, mwanama Badruddini, kelke suwa, cha wajiburi veke umono watanga usonime mwana nyasi kando ya fariki mwezi mgu ya mdaze vajema ikeha parwa harumaye rehma yaha mimi wanaba tudini hede suala jinule uu sinaupa vata ata mjito kawu onsi harumaye nti au haruma problemu yanji ya inu shanga mpuka haruma ya mbawa ya kitho amana ukaya wanula di madogo amanda zinzi dochi oka amande heli wazamba zala wa mazinunga ziri kwao wandulikao kazijawa husu wala kwa tuzende la mbiyo shirika wando wangalia mwanawa Badruddini pande wa kimahakama pande wa kipolisi handani wangalia inamne kao mwanadamu Badruddini yeo jo kusonga baya kao karitujua wanuli jongisi zao karitujua lukjo e namna la lisa sha sika jova laisiz awa mdwa hemvite ze nguwezo tifanishine shirika hombe wangalia wana Badruddini beshu anga wangwa do ambati la wambavi harume sije wana ze nguweza jiri ne na zali usumani ya tendensi ya hatu ilayo hamba shile tsonga baya wana shile tsonga baya okay. Na kufikiru kare mdu ya kofangaze nguwezila wala mdu dhamana ya puwaharu mabavu ya puwaharu mamunji uende ya mbaha tendaye si ewa galiye mahakama ya Komori ena mneka ulo yendele yao kai mahakama ya Komori gwanegao mbrikao hato warogo mbrikao harwaki ha hinimana mbrikao hahibi zitenda jozo tipia jizoni osonime mahakama awa sadir ngarifanyao nori jeliwone ea uliliwa nori jeliwone ea angamizizwe mwana nori jeliwone ea hibiwa yaonde mahakama ya arme
Then Jiao Harumanji, Fanga the Tender Ziroko, Allah Yalamu, Sino Kao, Wanda Yande Kiar Meshade, and Petra de Kijashia to Komo. Kai, Wajar Manji, Wamene, Valeria Homjula, Fanga Tobi Kao, Kaisasaniki. Evangaliza Jirileo. Mijimilika onge jima nao. Mtona mwendema atuye hifadhi mwanamu padhuru dina la kulihali. Mwendema arenge wanruo wa mjomzima mwabali hata haruma mjomzima mwavulizi yabo mwende zani. Yabo mfike hindi. Ani. Yabo wanadamu kwa jua. Yabo wanadamu. Wakati ya ukaya. Nyinyi mpangwa. Mchorele. Mwendema arenge wananyao. Waje. Wadive. Yone helika o. Sisi ya nito mjereza. Oka. Kizo amana, hamande heli eshofero la yazama, ukangwa bali wao, hata washirizo mji wanto rale, nge wawo adingo, wajende moroni. Apo kia wa mimi mwanama badrudin, karati mabo yuka ya leo, ya weta mbati hondre ya daha kikamuku, yeti nge ladimu emweza roho, emweza atli, emweza macho, emweza mashishio, ya wone wakoni waliyoti, amania liyoti, isetawa, wakri mungu wa juzoni, urele hando beli, utinia wadu tajiri, haruma yenti mwanawe badrudini. Ndele biswali, shabano yenti keti haruma tabu, yenti nge haruma amani, yenti koshumo mnyasho, zenongongizo njema, ani, ni mlomo nzidi mwanzo mtebelbala, nyidi mwanzo mkreger sivili. Zabari mtu mwabaka yenti nge haruma baya, yenti nge haruma instabilite, na hunu waloko mori, hunu zenongongizo njema, hunu waende sawe yezi, ngo aminiyo. Ye emergence 2030 ngo aminiyo yokana waloko mori kombu juson kasi yamba kana zenongo dani mlo monte de mtungamba zenongo nzonjem shau nu komori zenongo nzonjem azabari mwanzo ndite belbela mbele biswali e kawa le wano ndondo lazima unde laramba ukaya ndondo wa jomba ndongo ngamandi yo uma ya hudi ukiona ikango na imani ya kibinadamu ango na imani ya yonzi wangaleza ndongo za chini antro ya mbenina mnungu Rilo tijina mezimira, tijime zimingabi. Wangadia eza dirinchuzi. Iyabwe amani yonda huu. Iyabwe kwenye wa hiyo nti, yangu wanda huu. Iyabwe leo, iyabwe okumari wago kumari walona imani ya hensi ya hao. Waonawe raha ya hensi ya hao. Waelishio wema wa hensi ya hao. Yangu wanda huu. Hukaya, zira zijini, indinizi njizi visiwa, mbazi njizi visiwa, mamalamu njiwe ne, oayeshi, harumata muhiyo, wa kaharmata wa jawamraba nyumba ya ulala hamaha na maha waza wacha wajua njesu wa ziru tazi lazija zijihunu chorale rumayumba kume zangamiziwa zinyama zulaya amungeyako mimi yende hata tayla manada muhalala hitwa amungeyako mimi manaba drudini ya hakike amani halalara ama gamjokaya lewe sinawre mwalo amjore mwalo hunu chantinawre mwalo komori Manawa badrudin, hunu, amdo ukaya, sinabeda neka uha, cha owadoko mori, loo ambo kwa chula la wasi uha, kwa chula la nani, mbu ya kamakini, kadali kojo mla labo nze, kadali kahendawa yecha njiani, mekamta nane kama siu, awo hakika kweli, amani haladara, cha hizo na zoni wambi manawa badrudin, ye kweli, gaba soto mba eka o, gali soto ne owa nguwarengeti hap, razi azali Uthman, haukaya, Etabia ni ifanya hila ya kolea mbuda ufundi ya kawithi ya kahithi ya nongo zadi harumashuhuni ya mada hini ya subutia rege maji ya hame ya nusu ya kutua ya mwele ya wetwani ila shohambe chongabaya cha mwagwanguweza swibre cha zile nongo zila zotina afuwa mwono wala ya tendai ya joka ukabile amani gani juma urema mrele biswali mrele biswali gani juma urema ya mahakama wakane mahakama katufanya hazi ya yunanga mwonao ezo nongo ikao ya mahakama yafanya ezi hukume mahakama arengao watora iya Usubuti, hajifanyi la hukuma, habu waonao ze sanction zero zirengwao ne mahakama. Hunu o wantorale hao wa maweni mzi maharumao, wambe ukana warema enzero. Na habu walindao vao, wariposte ye makatianu. Eba vanu, eshatongeza ye miji, watori ya ujifanyi la hukuma. Intibela mahakama mema ya liyo mtu juu na nyimlo honu mtu wambe ukana ngabu injustisi. Vansabari mtu wambe ngabu injustisi na nyinga mwonao. Ya ukanaba korai ya usubuti hafayamba nongo haina mru ngutamba narindwe mahakama bayendwe walo haki zabari mtongoba kabati mahakama enzerode ya remwa ya bomba ngwalindawe machireturu
ekawa wasuni Bernabeu. Zinda zila za hansinzi na shezani raziona. Zinda zila za miji minji na miji vuvuni na bweni vuvuni na nruani. Ani, ndada biswali. Ngasi wakati wakana nruado fanya zara uharamanduma madazinu. Mwanaba nudini kabati dalao. Haruma yeti yekwezi. Hakabanu dalao ikawufanyiwa hesho shakaya. Hemila yakaya. Kose hila na wakai kao upande chilia wa mjuma wa hususia wa kikomori ikao kaya. Shawangalia ezajire wa shili. Tazile leo zende dimani. Awa zivira mahame. Zende nambao. Zivili hula. Kutu wala hususia. Hawka mtoola. Hawka wala hususia. Gomu haruma hula mru kaza. Haele wakati. Kazo mguo nafasiro mwaruma hulu. Saula azaluthu mani gejumachora raboti. No renda wandu wa tsua hiru wala wa ukaza hokweli wa hao. Apo kiyabo, handani azaluthumani hatowe amania hiyonzi, hatowe shausha hiyonzi, hatowe mastehia hiyonzi, hatowe wazeye, ika waka na shayo na hishma haruma yeti, hawarede wandu wa rajini, hawarede wanatija na watiti, ika o wabjua wadwema mangoni, eka wakati wanu wanja mabadani wa mba hindu au wano vili. Apongeyako yonde heli ya rindo waze wa miji ika wakaneshe wa mtu shilangu hamanda zila leo o waze wa mkwa hati ya rume miji hati wuka kwa chuste hilo hena mneka o lowa renda na ilaye zika unu hiliu. Apuka tunji upande wa kimahakama ukabala ama hainu ezitenda zafa nishi hazila zila wala mazwamana wa kimahakama wa kijandarmeri wa ujumwe kumakoti hai namna zitenda zila wajoka vzuza baha wakundane na mali watajirihe iyo nerelika ho simulama Badruddin iliyo walaba ha prokweri presidente la justisi garahile na mdremezi sabu yehe yebala mzimangu cho libo indini yebala yafanyaja ule mdrega abu mbujo tolo pirizo hariani ngavi izo nde zisabu ziliyo haruma yensi hawakatikao ehalan hakika yensi kaiti ta zambishiha Badruddin Fulan, wanguanzo wa temba huma yisi hamande feluza bao, wanzo wa temro, shekara ndo wangalia, ukweli, ababahe mahakama, wanisole keza zevalizi, wevangua, omahalawa zokamja zefenda ya nsorale, na maweni, yonde helika ondo wadiyo, mana wa madhuri. Marawa menji, mrada biswale. Namu. Indele. Kujero nondo, kawala hamba, ompira, ematirei rahandani, rishindwa. Rishindwa, 3-0. Rija rishindi, disezero. Wali leme enzero ye ale, wali liya wama sayinu batu, ere turunga duka kufanyashu. Mwana mba turudi. Izoroho za wanadamu, dozifanua osa wanampira alena returu. Shia nsingi warma amani, ya nsingi birili wawo. Ya nsingi warma amani, nge birili wawo. Yung, safe partine security, ne emergency ya hensi, haukananga ronaye makati ya mwiso ya azali anu, mtula nomro, nomtola nezoroho. Irende hembe nrutiti, yo ke tu faze parti ne horizon, emergence horizon 2030. Yo mengu nmozo nongo zaya develop mazanti. Dada biswari. Mwana Badruddin, ani, yani nga zoni hao mtezo, mwana Badruddin, ani, enamne miji yanga mizi wao, enamne miji rendu wao, inwisto hiru wakaya, adibala kazi na mdokiri, kazi na mdokiri mwana Badruddin, le suala nilo ni, lo ni wakaya lo sualaku, hatimri, randi militeri ya to randi ma militeri jadarmeri watola wasiso ikoni wenda wamenya nyumba warwahitswa wafanya tabia nziro watola wenda nzauze nena mna hiyo watola wenda mwaji nena mna hiyo bajiabole we karani anaraja wazifanya badabu kajitone hajani rumana Badruddini haukaholi okaya sirikali obowe na haruma mji wastehi ya amadi ilo mjini hula wasteho eze maskini zafanya za mahakuna za mda nyumba wastehi ze ile shabu shabu mredabi swali mredabi swali izwadi waza prumie construire il faut tout casser anibanda banga rundao ntia nyumeni nga rundao emergency ya voye politiki ngyo kana badalo kana nruwalive wanruwende wa jomo we hau sikairi wakana nguwa faciliteo, wanruwa temro, wanruwa jime nyele, wakati lao ka wanruwa konstruize, wajola muha wafanya hazalazimu. Tuna kansa fe partine politiki sana, mbrada miswali, pour construire, il faut tout casser. Ababa, tika uni, kuni kesho ndegombini, ya kika,
Il a namne kam de mendelewa nzwa fanyo harumayensi. Harumayensi, eh? Wafanyo nyumba za mbla komo, yiti nyumba za hee. Kazalinga na emergency, na sonu ndomu emergency. Kujabu lazima, ho manada mdomu wa nyumba wa yete, yoti nyangu, lazima waka jeshi lilona vule lela peze kurabwezi ilazi, ili hili hili ndomu diwa nyumeni, nyumba za nzwa jezi wa homa siwani. Amagabu wole wafushindi, nasuma Badrudini. Ya, kweli yote ya nila wafiki ya na... Maraba menji mdada biswali hoch kwa lporom baba chen kurantida yu montre mwanya suri para salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahma. Gasi da sinan obikoz. Nasira salmin zajiram karabaraka shanga mihuni faransa. Gasi da sinan obi. Ewa, chakumoni shiru no do. Gasi da sinan do karje shale zina. Ok, mihupara nasira san zajirambu. Nasira san zajirambu. Ye amani hala dara harma yensi nga aminiyo kana koshu umu mnyasho, kabati malongo yensi ngyo su kontroli. Ye siyasa ne politik ya hemuwahe daula zeno ngongi zonjema. Sha wakumuru walobo nzendu anzo watie balbala harma yensi watie ger civili makatiano. Ye mahakama angafanyao ye hazia hao. Ye namna ya lazimu korani ya mkomori. Usubuti havunzu unyongu wa manyanya hauri yaze sanction zero zirengwa o ni mahakame makati danuayo. Rione za jiri, ezi jiri harma mijihatu ya makatianu su control. Zabarindi ne diaspora wanzuate belbala wamenye ye politike ya muwahenda ula na hunu wa komori nguwa masatisfe juma yezi jiri harma yeti. Hano mdongo? Ewa mahakame njia tujulia wanika omdongo ndongosha amwenje zambabikiti ranzi. Rahani jadi sange video silongo hako wanga wakati mwingi maana ile rapiro haina mdogo nzaro. Endelea olande chronicleri olande chronicleri olayo jo uniko wakati iliabu endondondo ya baba sainu ndo jo handisa esheleka mbaji na nzora yake. Endelea. Abamenti. Bila kocha ni wanese watu ngemitira leo kaya harma bila pia mzimba yumba. Yoro tenishanko ndo mana haina mnza fanya tambu to fanya tabia hai yoro chimpaka ka ezinga nalai haunga ndo sha wajuko mo wongo harma hawa ya amani betina hata batabi chokonsi ikada ba tirukodo harma duni haura ndza to tenishanko ndo hakika chemba mtoa ne jeba byabo amanzo ne sokaya richada yani ba haina mgeda gute yoezi ya komori ya tawalonu faransa necho maizi ngedona aji necho maizi ngedona aji ya spora wishia wa chibalbalayo mwondo anduika wako wakati wa sambi mwondo anduika wakati wa kirenu mwondo anduika wakarme mahajio tawa wajahunu sibuzi wangeli pastora za sirikati wata wajahunu mwavula wa mwaweha ome kwa siharu naila njizi wanao mwaweza mwane matu wa kanabaraka sibuzi simaranya ebanu simaranya Gute mbari wadoka na baraka Mbayo mahamba jana matanu Mahana maha Karazi uvulia mdama na mbari paheani Kwa Faransa walu nade habwe Nauke ntingendo na aji Ntingendo nana siwa Lulu Faransa Kani sini komori Nasi harma hawa ya amani Mbani ya mashuri ya harma Awa amani Kaitu ziyadewa Nekami bandi Hame mbwa pehu Nama zonkienko na mjini Namjotia Kaitu ziyaka mbani Holy Hodaway, vrema, zenongo rijibi wabwa lezani na kumoro elewa. Wewe nga honu Faransa, ngono enamna maisha ya liyo, ngono enamna amani liyo, ngono enamna unono wendao, ngono enamna likoli zendao, ngono enamna zelameri za hatu ziundao ya mijia hao, sidaula de zelameri. Ngono enamne mahakama ya fanya wazimu ntijubani, wewe daprevu tanke mwana mkomori, na renti zilambabu za wandu sa politiki. Wewe daprevu atanke mwana mkomori wewe, ngo anini ya ukana ya hawa ilio komori, omsomo, wounono, ye maesha, omwenje, zehazi. Ngo aminia ukana, yalande maesha ya mkomori ya hutajiao, yalande maesha wewe mwana mkomori. Wakau ya hutajia wewe, namna zenongo zilio ngombu ukana, zenongonga zendao nro komori, ilande namna zenongo zilio. Mananga wa Faransa honungo ono zenongo namna zilio. Relezendo manyasi.
Endelea, endelea. Agano utani ukaya ifaransa ngeda undo, au ya dunia ngeda undo. Endelea. Usigazoka ifaransa inu, inu kajasadi sana ngelea hawahi. Shaini ifanya maha na maha na maha tadeo, zetanafuzi ija wa ifaransa ngwajibi wao. Donc kuna sisi makumwariye, si karibenze retura, ya rengenu sisi tani sonunduga mapu. Manyasi, jibule suala namna nauzisa. Manyasi, jibule suale namna na huzisa wewe, namna na usale suale. Njamba ya Faransa yandi sahali, sabema inshalo komori ya basainu. Wewe mwana mkomori, nga uhunu nguone namna nruanshiyo. Ema thamana wada ula, hai namba nungu warengao, watu wamba nga rengao mfano wa Faransa. Warenge mfano, ya ukana, vala Sarkozy ya ka prezida, nuhu hazingorane mahakama, vala ngabo president Brazili, hazingorane mahakama, ya weka loo sambia fungu anarensizu. Shawe mwana mkomori wewe, nga wa Faransa hunungu ono. Mwabu ya maensha wa komuru wa enshiyo. Ya la maensha ya wanadamu maisilamu ya kibina damu wa lazimu wa ya enshi. Onono. Omsomo. Yeshwe maji. Ye mba enrohula. Ye maensha. Yeze ani. Ya la maensha wakana mdungu wa mbunti ya haikaye. Mwanasi urjibu mwanyasi. Sira ujiona dokaya o maensha wakaya mbunti mwanadamu ya mwanadamu ita mbunti ya haya. Ngena ambro nchia he, kana mdokaya, ya na maisha ya kaubiti ya komori endo sani. Bazabari. Waka sisi sote pia nga lukutaji yao ya komori endo sani. Bazabari, zabari, nyo nchinge daon, roze nungunga, ze nungunga nchia. Kinegeza kwa ya sirkali ina, wajoko ufaneze nungo zina na sisi na mabula nebo. Wajoko ufaneze nungonga? Wajoko ufaneze nungonga, kasile sirkali, hondo alo nensi. Wando lona BJ, wando Saidi Lao, ni daula zobonze, wando kopeshi wao, ni bank mondiali, wando ajere, wando rengao empo, wando alibisola duwani. Yehu nuko ufanya ando kati sirkali? Bani kastori huza, ya problemu kastori hizema na garsimu haba kwa langwa hima ufanyi jawu. Haa, ufisema uwe hima, se normali. Gemana watu ufanya ando, umana watu ufanya bo uwaronesa kako liku watu hiba hindi. Shango wa hibao, ya bu kastori hizai simba. Ebanu watu ujwa unja nziani, wazia wako moro, tfai madamano, lejeshi li dubu, leonu lejeshi kalitonda lazinga rondu wa hibao. Ebanu imana watu wa orizando, ondu alona bije, ondu alona asamble, ondu alona mapesa o distribuye. Ebanu o wazia omba, komru, otoshida wazia opposition, watifanye madamano, komrudi so komori. Heno katanzo ambe tijau, watambazao, kwa tushido fanya, ebanu wazia omba. Realizeno. Pane. E problemu za winjonje enje. Ya waziyamba. Watu shino fanya. Residuwa za kabalara nge waziru wankadwa mana. Ewa, vala. Wapa sa ujibilesu. Vala. Mana. Renge waziru wankadwa mana. Ya wende mana zenongo zituenda. Haukana mwatungu hiba wa rejeza. Hapuma rabame njima nyasi. Haukana huwaswili. Harma ye daraja. Mwishi ya mwanyasi. Hamba ukana renge wezi. We mruahezi. Renge waziri wankadwa mana. Yonde mana. Ya wole weinu, e kazi nunga zirihunrao, saibao, wo zirihunrao, hokana, ema nyasi holi honda ye. Holi honda ye, e kamdwa range mwizi, hamni kathomana, ya wazi kuhulunga abo, balahe. Manyasi uripara, assalamu alaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa shura ministri, duza deni ni mashuhudi. Nguna utukuze, muna utuze. Asida sana dobikwezi. Ali Abdunu pari. Ali Abdunga wa nomrungo ya amani hala dara haruma yensi koshu umomnyasho zeno wongizo barabara ya mahakama tuva bien koranya usubuti havunzu mnyongo usoni mwema nyanya hauri ya mahakama heze sanction zero zijirio ya makatiano nyi diasporanga nyivonze nga wanzo mte balbala mte mdafana haruma yensi na hunu zeno wongizo njema na montaji mtongo zifanya ilimonese yeka yensi ngeo haruma amani manyasa Ali Abdu. Aqalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kajana ka karti harma amani walo komurido azabao shasiriona riano dunia endao karno paro kubalo kangewa amani bimwana mabadrudi a nyimlobonze na mabaka mtarma amani kaulo fanya analizi ye paribai de paribai wanada mwa ishar mwe paribai wa uongo wenji rana lokomor de oshawi wa ukare furutsorega osha ukare furwa nada mu afano hazar mu ukare fur ngo wenji rana lokomor wo director ko ya jamba swaru roman president nadurdirine ken ena hali tuja manga jenga ni wa badrudin ni jenize manaba nanzani mlele hekiatu njena bilwa ni sirkali sirkali
nsina amriore semena hangwe namna mina nzauge bidongo de semena ina tajawa swili komori huo no kasulle lo nimbaba na mzaze namna ya shinda tari wa swili ardadungwa ni region na mabangweni mwanaidi atotoka mwana damu na sirikalinge yao mimi ndo ambio kazi ndoko za chiri edimani zinzinjiria rangu wa mahame paske ifudi ya mahame na herbi lo zane 90 ijiria kwa badrudi Hasiba nurongo titi ilo pano la chokanziwa warengi upande wa za hifu heru mbili warengi upande wa vili wa za heru mbili yewa nifudenda huu problemu kiyo wa alatipale pano asikuwa katola nga mewetekoli na sumoka rasabatidani yonga vile unu wanzo wa heru mbili unu wanzo wa nifudi karjele wana wafano basi ya dengu watawe mmro wavisi nyumba wala chijokaa ifudia kwa noshida wana nao pasikuwa uomraya wa heru mbili lizuna fanaini yudu wakativa kaya wanadamu wakaendesa za rejio za hao sende mbeni chenditi wambia za jiri basu shababi wambeni ndo wasiha wadha wakotuowa wa heru mbili wa warajiza heru mbili seileja ndarmeri hije wambeni ndo wakujusa wa heru mbili wa hivurizo magbenini ili wabeho jandarmeri angala tazi la rifa wana la telabanga sina telenga sina facebooku nga ronao wende bala jandarmeri vio yavo na walangwa tinzao ngo yavo na walangwa tinzo mbuzi Mwaya wana na wangwa sinzoa nadamu. Ebadri tini, nchende wa mkomori. Ah, Shabanu. Mwaya paranza wanzo atowe example. Ukembewe mwanzo atowe example ya haruma mro. Udanda hakika wana zeru. Nchende wa mwama nadamu kawa musema netu referili yu hawa wange na mwaka. Ah, asha nyinyi de mtongo tebalba la ema. Walo komori mwambo kana. Nyinyi de mtongo tebalba la walo komori zeno ngo tuva bie kamtushia. Anyinyi de mlohunu mwanzo msise mabaya. Na indi, zabari mwanzo mte mabaya. Nanga mwono ema haka manamna yalo severi, yalo ani ya kitablu. Watu partialite. Kamuna uzijirio. Ani, zabari mwanzo mte trouble. Mimi upadwe hangu wa wananyesu wale kumuri suwa lehala wa maha kuu badrudini okaya yodi ya na hambi yungu harumai mbalahu wa tuta hao yodi hili nakaya rije hunu rije ngarono heli manadamu ya bibaya shine rabidi rizone sashe siri hozao na voru konsola nuri zambia wa badrudini tawa huko ujobidi uka hume mashulai mwana mswa ya na jumatoda yaki ujoka wendawa ya jelawa hija kufrenea badrudini ngaboikao maudu ngwale wao maudu karagezi zwa manazila shamba bandao na wanastara pa kinrago wasikomori wadu warageba nara zidamba wabuwa partizani meni wadu yokawa mwa komori hapa walo nji walo iho ukana mjua rida ize haki shamba wajoreja ihunu wachua ngareba diridini wadango ke ola fungwa bure ola nechilo bati haki ola narende ya mchua bange dona yeba no inge dula rohembi dinga mdomo wabwe parti anu kwa kanati ngeru wakana parti haibu komanu wala wapashi ya Badrudin kero alo komori walo halumazi mbazamu wazizaha watu jongwa ishio je rahana na wajamba maraba menji mwanyasi wajitamka wala wakanezi watawa wajamu msha wala wanawenji wazola vanu wabawasuma vanu maraba menji mwanyasi wajitamka ngarjorenga mwanyasi mdoaji na mwanyasi ripara salamu alaikum alaikum salamu wafanyaji kwezi salamu kasida sana lupi kwezi mindamina alipari Manyasa alinga wana mdrongo we amani hala dara armayensi koshi umu mnyasho we makatiyani. Zamba na zonu kwa zonjomba wola. Ola hambaye fikre ya he. Hambaye fikre ya he. Wewe mgu ambo izo wona wa masula. Ola hambaye izo ya fikirio. Mgu ajalia. Sola umisoni. Hajamba na zirihunde hakana. Renge yezi rinika wezi. Gyabu mjuanza mfanyo wa rumarenga yezi mwanika wezi. Yabo hajibu hawasula armaye puwe. Relezendo manyasa li. Ah, basi yao moyo wetu acheleza. Sikia mimi sikadhani ma mabekawe walio komori au ya kuroa na watu wa jadala acheleza wao. Tayuni na kadhani mchip kabo walio komori ya kuroa. Ah, shai. Kabati mrulu wao enti ndio wao wao kwenti ngi arma amani. Nyinde mwambao sho walio komori mwambao ngi arma amani shaji mtu uta trouble. Zoni zangu na najisi. Wewe sikadhani ndao roje. Gamtongo fanya montage ni mloba nata juzi inuya dimani nuzinu montage zanyu ni mloba onzedo mwati ya sha kawati mbanu wejiri basa kuze montage yabu asali nozi chini na roha nejavi wengu amini even ni montage yabu uradaka nisiwa isiwa komorizi niko na ngu amini kako moringa po problemu wewe subuti wame nunga manizi idadiliru gario nao izi parezi basu atafari basu laptati yabu kutu kutuanza usisi nkodo ya rumayenti nguna haki nunga Mwezi uwasofanya cha Mungu anroma kutu mwezi kutuanza utenko do armenti kutuanza usisenko kutuanza usisenko do armenti unasomali kwa hizi unachofanya hazi
ikamena fitasi muno santimo fandima ekubona ndo biondo fandima mwezi kutwanda usise baye armain tumenye amane hensi banuye ngam amuno kabati amani hata ngango bu masakri ndiyo mwezi shamye ngir picha maraba menji manyasi bwari tamkar mpango watu manyasi abobori hili salamu alaykum alaykum salamu bwana waziri nguna utukuze habari za huko manyabobo alhamdulillah manyabobo amani haladara arma enzi ya fete ntongodo zozo kavusta na tsoko yonzi dewa nyumlio mwenze surtout musaha mtie fijo na balbala mkreye polemiki mmenye yezi dewa lioko mori ntongo za fete manyabobo mananti nonyi diaspora kamba mwenze mkreyeo na ufanya montaji pour montrer amba ani kamsta mwana insiatu ya kana ya kantinjema ya kana maisha kamsta ani emergence 2030 wantua wasuli vavu musifanya montaji na antini tu pare mtie balbala manya bobo mahakama ya kent fete na bobo maraba ya alanzu rengesho batini ni restalamu ni mbiye pia wakati mungo lautono pia salamu alaikum alaikum salamu tumosero ngo harma nishuwa la tulaleo lini mhm Organe wenyeo wakua. Mm-hmm. Mahakama ya pete, insi kwena pete, mm-hmm. Sharia sha pete, zinongo pia za pete, mm-hmm. Zo kwelu. Mm-hmm. Mwezo za pete. Lakini kumia mungu ufete unuyo ntongozo zino babu. Mm-hmm. Zijiuka pete. Mm-hmm. Dele wantuka piele wa mana zinongo zino pete na wantu ntongo zino pete. Mm-hmm. Nana nwenye pete, kwa rongo zino pete. Rizerong zite tayi rizihansi splato mbokwekensi kwa tayo. Babali kumani meka umu ya wakurama mba emergency kwa nefete horizon 2030 ta 2050 chokiri. Dei jini emergency ni rongoli wawo. Ina wahami ya kensi, ina na wafu ya wakensilia. Mana zonjambo nekani morongoli ya marano ya wakomori. Maraya wakumori kawasi haruma emergence. Maraya wakumori wa haruma emergence. Bido kamba ne problemu. Kawawawo maraya ni kawasi jimba iziraha mba wa haruma emergence. Wawantuwa haruma emergence. So kwenu. Yode kina ya azaliba malu kumani na msedie na belu na wawo. Wawo haruma emergence. Watuzwa wafikiri mba wakuna na demilistante. 50 ou autre 2300 de ma mara ya wakomori wa harma urgence dei problemu raha ka wasi kimaizi ba wa harma urgence yo de duari mi au bale kama tuaro ngombane ntongo zapete una zalia ntongo sinisiro fete leo yini wani zidi ukapete maraba mingi manya abubu wasena to para wahanu Mia mungu mba ifete nilo leo Mara ya wakukore wa sulata Azo parabamu tutumezimba wa harma Maraba mingi imanya abobo Ntongo za fete makati danuayu Manyasi mrojina hata harenge mrongo Makati danuayu Manyasi uripara salamu alaikum Assalamu alaikum Alaikum salamu kasana sana doi kwezi Walisonga njina tipita Marseille Manyasi tipita Marseille nga na mrongo Yensingi warma amani hamani aladara O alobo nze diaspora, luanzuwa tebelba la bonte, bonte juu wa menye amania heyonti, wa menye usalama, shahu nuzendongo, nga zenda onro. Zabarindi ne diaspora, wanzimia ufanya montaji na utebelba, ili wa menye yeezi ne politiki ne amani ya heyonti, na hunu ye mhuu ya hedaula, ye madda ya handani ya ahe, de amani ya heyonti. Maramane njini na lewa kakudeni chaya, chikanda njimwe mwananyasi muhambu ya rongwala kwa Epakati ya vira yanu. Ngomjiba ngoeleze fikre ya hao, endelea. Fikre ya hangu ni mambio kaya ya amanilo haruma ya nsi ya ishukuri ya ho na riombo mungu itenjeze shane munguze. Mm-hmm. Ya amani ya mrala na hitwa ya amani ito na mahakama ya amani Ito na mkaoti na mparano na mwishiliano ya amani ito na lopitali, amani ito na pare, amani ito na tohole, amani ito nere leo.
ye amanito namban rongo itoka wonsi ilogo ntijulu ngandeyo ibunguze shete njeze shaizo nyinde mwambao nyimlobo nzenyi diaspora nyinde mwanzo mtebelbele iyo shualo komori kwa tsuo na izo nyinyi mwanao zabari nyi diaspora mtu mwanza ikea wizo mwambao ndezilobo ntijuu na huishemo nyasi baani okana uwalo komori mbaze rongo barabara aye amanisi anizo sinde ya tambahua kwa kasi huo hunu ngari subuto ramba jeni ulofleka hendo hamba ila amanie ya mbongiyo ngangwamezi mundao wakangure nguwafungwa awapula wanduwe ndewa muuwa ya mbonge ya wakati mdobo tijuyu ujo subuti ya mbeye ntiketi harima amani siise manana mbao daboni lobanu yeye emana ya mbaonga amani daboni harima tia amani yeye ya kahamba zila dabwalo harmati ya amani ngombwelande mana ikona amani ya hakamjuha ya rohaje banwaje hariba kibandirende ngombwelande mana sedi haruna ilande ngombwelande mana sedi haruna holelwe maji dabu yamba ukanazi nongongizwa nziro yamba hewe sedi na raisi kujuha wa hifadhi ntinu tsazi lazim hundu saiba baba yeye ranzi kajawo najila lovi presida wanaula ya parofa na tabia jaila harima tegwe olala zika tujini kesha rafasha wakaye prezida hatu wona ni tabia jila ya wale manada muranzuji niko sharafasho kama nami prezida de la republiki wa wanaula asha ila kamemu ila ato kawenesa kamemu genjarmu kadra emergency evangeye ni mabili jo hamba na todo alema za Mwenyezi Mungu ya rejezeti ya hatu harima amani hawkai manemiji ama hahamande heni wahamba eniyobliliwa usubuti hamba nchenda mahakama enu hakama nga mjori afanya mimi wami hawkaba ni mahakama wehenda welewa na mziwa ujulo wa shawiri aniunikwe haki ya hako mahakama itawende kutu unikwa haki ndi ulo na mapesa eka mtutoshia hiyo polisi ndo wabagia wa maweni wa wasisa chorale wenda wamboke ama ningi wawani kwa bahi hivu yabo wawaniki wongkatabarini na mawara ngebreleje marhaba menji mwanyasi wajitamuka ngarjore nga mdongori nike mwanyasi mrojini Messagerie Sima Mobile, bonjour. Hey, mwanyasi anjiarma messagerie makati danwa yo yabo ngarjobe ha e anteni ranzida iho patie ritsa hentonto iliba hentonto yajitamke arjobe shantonto omrongwe makati danwa yo be satsa nu saitia dakika mengo miraru. Tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, naam. Berzama si un tonton. Ikizo njema, ni alambeze njema. Ye, amani hala darabon si juuze nungo ngizo barabara ko shumo mnyasho. Itodo tokanyo anrikando mlobo nze, domanzo mtie belbela harmayo nsi shangaronayo kana wakomori, rema hakama, rema ensha, rezenongo, ko shumo mnyasho makatiano. Tonton, maoni ambude nansurale, maoni adimani nansurale adimani, mfanya montaji, Mbeha ilimone seo kana yentsingi harma msajaja. Tonton. Ewa haa, eza madomu uso jorebeza haivirina kikuruwa komori mwaje meri chindiriduka wa nure. Rambari pare zenjema bezo ndizorizu zungu hao. Kihasa anuwa nalua babu ente zembi zilawe mwarewe zenjema. Enge hagu wa wanada mkangu wa unauka zila nongozi ilo homa suwa ningi zonjema. Haa, yazumu jorebeza haivirina babu mtuzo wa ungo wanada minamunaje. Kukabu uwa la waihuwa jahunu. Ojo wazungu heze njema. Wabeheyu hafo hula. Wabenga enti wa imuonai. Wabitofu jari maupewu. Enge hafo izrofando kama izmu chujofesa hairi. Ya jaile hula upewi kao. Wabenga enti mateka. Wairumilao mara iane mijina mabavu. Mwa rejezezo hau harake kama kwa wenze. Enge wala nada mikanamu. Vanu holi honda weze nungonga zendao na ibon siju. Nemna ama nilio ntontu. Ndiyo dezari huu na surtuma mchofu na ndedabwe ya tulala ya wala wanatua lazimika wa wajua rifaya wa fayi
uwa wafe wana hao waje warana hito shule shumeza kibapu hao chaoni baheze marizo wanduwa wahibi wahibi wahibatano kwa tujomba chazungu wa jilamba ziru minahorma nye wade nufuwa ujimrifu wa hao eke ozo mbodo kao ni baheze mali na watodo ziru mlao hao wade ekamu wa vendera uleza fami zao no wana cha ezari hunda zila zao kaya rewa wajaru lilema babu ne midi waritola wana wadekao gora joka trakimiri lale wasifirile si atiba mude mafujari wale inge ya kuzoro mbado kazi kutamdo zari hunda harikuwa mbafu ya hati tonton zingarantendanzi endelea bama mazadi akanzari ngombrongo sha endelea tonton endelea na izoro mbado kaya wala nada muonoka wala si ezari hunda zila njema mbuna wabezuwa uharaka basi ziru ezari hunda zila ambi neza songa zari rongoza mikrore babu auka wana amada wawo wana lazimu wakifai auka wasimu hamahamiji kwa tore matopu atava lazimu washinde wangale wana wangale zefamira jara ubili wawo haa nyezi muna jelo wanada mikandu wakijulumu wana wawo nyezi mwa warajezezo au haraka ya warajeze makafa mazilo mjuma yao ya rijidia isha wawotala mimo tutude zaruna na papa lumboka babu tonton shabanu vale swalangulo ziru tonton le swalangulo ziru haukana tizo gamwishi yao uo komiseri wa kamili uo stentete harma omji wahahe ani yue tuwali uo dhwamana uo lidweri haukanale umri waka komiseri harma yezi za mikoani lewe nutu ya jatole roho mwamba uwenye omji uongo juka ustahamili kweli iba abo ya sirkali ngojuka uhelewa kemijuwe ngojuka uvirana Ebe banule jeishi lamba ukana lirenge o wandu wao waota garini wende wao wa livre eba nuizua kwa dhumaini ya hinda ramos olalini tonton leto vano wa inu lenamna yemye zumicho jura afazo wakapa nensire ngo matekani mapujari shamungu ngujori tole ya haraka mgoa jele ze tabu waze hamsa wa arumami jine mabavu mgoa wale jeze zoona ze fami za ono wana na haina mdu ono pa za runda zila njema mjezi mbuna mwere njuma zile kamgoa vezi tutude ze maiti ikao wazi hantiza madafune madavu tayo watu shinda wafanya mfumo hautukunde rabje zaulilo wa wanu au rabje atole wa wanu engea wezo rokano kaya zila maiti ikao wanu wanuare hantiza mjine madavu nyezi mguna werezo au haraka wana zefe miza uno wana na haina mrikao ya karibu nao wabozi eza unda zinu njema hautaye shato na karibabu hao na mtofu mweza runda na mutu hauna mbeneza babitara mifezo wani wala wana masuja ikao wakashinda welali ya yeti weliri labami yeti wano jina wa deje parano kale fujarilinu jali renge yeti ya kumori mateka harika parana wezi mjuma wa yeye wa mafujari wa peu watangani walenge kumori mateka wa yivitizo zilusha izorobado ka hupe wendu kwa yari jisi za ruma enti rambema haywata heleno ilu nyezi mungu domlibazo hau haraka yene fami ya heno wana na haina mbulo karibu nae tutum nyezi muna towera ajari ya fujari njumwea jiraga pale hila na haina mbrikao hasa nga msambo utoni mwanfo wada pale ula nyezi muna were ajari nziro hoda honi hae hau haraka kamu wawenze hata anuwa weono ukabanesha songeza ribabu homanu dope ule kazi lilimu le kufari lilimu shemusha peu shiru shehafiza wadu haruma mijine mababu tonto vanu vanu mtso zingara giri tonto vanu zingara giri mtso babapale babapale vanu ngono wakikifu kabala babapale haulawa babapale mnilaye eche haa evala haulawa ye umbro wakana hafanya malezi zibarutu wamba kababapale noe hambu hafanya malezi yani kutuwa na hida ile nili hauzino kia soto chaminizi mjura hafazi haba liba noe umbro hafanya we mdi yafanya malezi weka jaula wao yafanya malezi basi malezi wangu wangu umbitiza sheto na shinda warongo wa yeye ndio ndio malezi mazungu mjuma yana mwezi kuna towera amanga ile yuyu kwa madhoni hao wao wana hao ndio wangu wacho yeye mungu bita kufa kunu usukuma na wale ndugu lezele razino mwezi mwaje haina mtu yatanga msango mtoro mwanzo wa dapale Yesu mkwamwere ajali nziro mduma e ajira da pale ida. Wata hey. Honi haeno wanda. Tonto, tonto rtso para banu. Tonto rtso para banu ngar fumbu anu za amani. Vansa ebwa umu mboka na nyide mmenyawe amani. E ngar tso mwamba yensingi wa amani. Va ungu ambu anu wawo anu rojao na. Ani sebwa umu mboka na nyide diaspora de mtuwa ze belbele. Kwa ungu wa joweru lile
mwili menyemi jine ne miraya ne nezansi ne zisiwa watiwa ya kansi wala mwaka kawa ziramba kwa amani awazi wala madoka ila amani wawo wawoka wali jisizayo awali fanya uka riembe rihidi mangurembe ila amani aa nyezu mbuna wali amani zina wuzu baanga unu awani tutoto ya zela hachubani shawane kamdu mwanzuwa wahe vanu tonton vanunga wa manga vanunga wa manga Tonton, shabano wenga we manga wo na unu Faransa ikanu nungwa nzuwa unde nyumba nyume ni ifuandu wa pweza karala yibani lewozi batojira watu wa nyumba kume mro hao hindi ni yonde namna purumye construir ifo tuka seranzi yebo mdani kumuro hako wati wabika mwa paroshi dose ya mji haubavu shangu ono ze pareza mwa zosa sirikali zipu hapa hako watu shindo zifanya kutu dwa nyumba ikawo ziwaho na angalo manga yeyo mahaminga panu warezi kwa wano ngoma lene na hata lelo ino mwato waranga shiko wende wa waha kato wende hapa mafujer na nropeu wende wa ziko mwo ya kutu kwa wani jeza mwini kweni inde mana raba wadu warenge kwa mwari makika zinu zinu kamo Wangu aduka kwa kushinda nekeza, zebarazandu ni jini hao. Hawari mama kafuye hao. Na juza sirikali na zini wawo one haya. Kwa kufu mwazi na nyumba wadu wano manga, wakoka wazima, wano hari mama le na tahele lo hilo, wende wa wahe, hausikiri, yoni lebayu na nwabu wala waje wa izungu wa hulu, wadu wa behula, kayode ya paya mwa peo na nungu, washina muna, wakomole wa kusi na nyumba, kibu mko mwaza nyumba bai, shawariwe hensi za ruma iti. Yina na umanisa miji ya miji. Na yune ila nungu ikaoge ya tabisho wano. Yote nungu yangu. Na iparemana damgika ho. Hashili hata pala ulata wasuli humu. Ngono upe uule. Ngono ila namna wanade mwenshiro. Ya dore meluwa nungu hama da okosi. Kutulu kwa kwa yonungu ya beti zikirugu hata lazimu mbriyero kwawe. Aweza rombango kaya. Ulope uye ugrupu ya wazi wano. Warenge kumori mateka. Haujirisizowa na wakumori. Hawema babu yake kumori. Yesu nguna wanile hama na izu haweraka. Waono kama ilo wanu wajirisuza. Ye mikaso ila mwatani hao. Wehansi mayatima wenji. Wehansi maitizi nji. Watangori matambu. Kavati ibagu mwana kumbori. Kajuju hata pale. Tribushi nisi. Hata watangori mwamizinga manyo. Hele kama inga wezo rombao. Waka mgu ya rifuri ya wu haweraka. Wona zefami za ono wanakao pia. Mwabazima na wu. Mwa jenye. Zila tambu ne mihi mekao wa ikatiza mkwa wari jezezo wa mkama na mare yangu wa tambi hao eka mkwa renze mwaje ile fundisa mbinye zengu na mwasa mwabita kufakuma china ingareze pa mizago kwa wane eka mkwa renze marabame njini tonton waji tambu waji kaza tonton giba na basa inu huishia mwabokana ye jandarmerindu waka wabalia wawate garini wende wa wachindili walo nyama wake ajali ibanu wakazu mainia hindi Jandarmeri. Ba nizora jambio wana sotu de majandarmu hoi laze muangale badi mwoye komorile mewa. Wakekeze mvuwano nizone ze buluki. Wakawusi ze makufujari wanu walikolewo. Bezone za jori jiria. Shawati je wahali la makufujari wezi. Waduare makosi. Wendi wala maraya watambi hawako zao. Wajewa rengo anduado watimbi zinofanyi. Zongi zombi. Chani ya zimbudu ya hauliazo. Ya jailowa na wanawache de zeroho zirejei wake vazima ne maraya wake vazima ne zero famiza hao mwanita kumfakuru mwashile mwapara ni mwana nika uha somo yono somo somo wahe ya toena fujari wanu wewe mwana ujo kakuli hasomo ne zoshida hapara direkso njema hato wema fujari wanu ujiblifuwa hao kamyezi mwa venze seti nogo soka wanuka ushe maraya wala wadhulumi wao wala waulimiwa wala wakumoloze nyumba ya kutu kwa weyono kwenye ziro Ingawa wazo kumbado kama nyezi mbunyo bicha kurufa kurungwa jelie zila maitaza la hasu manine famiya e mwangua heo ita wazahansi za miji ne madafu nyezi mwa warijeze zuha wara kumalaone hao wano wanduwa sheno wana wahanzara bila lamina wazoshida wele ukaranu wemana ya wabisi tuwa zichendo zila watambi hao kama nyezi mwa wende Marawemi nji tontombo wajitam karma umpango wahatu walewinu yabonga rushukuriyao tontombo wajibu umpango wahatu walewinu ngarjonika Mama Zadi umrongo haka Mama Zadi akata hao umrongo dakika ili riba ya hao kanari bakishwa na dakika 15 na si utaganda harma umpango hatu wale wenu. Mama Zadi ngajumnika umrongo dakika anchashi nonondo. Halo? Mama Zadi baraza masiyo? Salama salam. Mama Zadi ama ningyo ihala dara wansiju hatu zenongo gazenda onroe mahakama angafanyao ya zia lazimu koshi umo mnyasho wa komori wa enshio komori. Kwa watu ya armatabu kwa tula na mbano ngoo. Shawalo wonze diaspora.
Luanzu wa tisise gersivili, wa tebalbala, wa menye, wafanya wa montaji na ndogo zandrabo. Ruo no msura la dimani na maweni ya dimani ya wakana wafanyi la montaji wonze. Ili wa ndo wa tebalbala harumaye nsi hatu. Zabari, ye diaspora, watu ustehi, watu ukubali, watu ukubali ze judi. Zahe muwaide ula na sirikali yae, sha wanzu wa kreye problemu la uyapa. Mamazati. Nam. Adalizo sobe humu hanatanga wa hatu harumwe mananyasi ula ya ulawa bumiaumu. Dobi, nga mbrea ulawa? Ya mlaziwe. Nga mbrea ulawa? Hawlawane, hawlawane, jau. Ni diaspora au? Omji wa muwa, wala wakopia nizirendeha wa harumwe sirikali, watungo wa wandu grasu hedi ila wa wandewa ziwa. Ani zo. Izo tibalbala ni mlobonze mwanzo mtriye, nisingi harumwa ama ni isha ni mlobonze do mwanzo mtriye trublu. Nga mdogo za jiri komori? Sana manjema. Basa za nguweza kajira kubu mtu mamungu. Ewa. Uso joka nsi wa do, wafanya hama vani sisi ruholele maji ya holele wa. Haa nchoka uzisa. Ewa. Fundi Haruna. Fundi Haruna. Mtu mamungu devon publiki. Haruma le chengu. Afanya kabala kutuka ushidaringe maji ya la bitana ya ye usi ya holele walo faranta tena. Kutu holele walo kumati pia wadaze matu wa bwazi roho matu. Haa nchoka uzisa. Shawe kangono kanandi zomi nchoka uzisa. Hakama mjoka na nsingaro mwa amani kawasima nungo ijirio. Endele ya mamaza. Lausikitifu paske wabeo amani ungaro nao ijirio. Basi kisidarupuse ule dale alisihe. Yende utoshinda ya surveye nsi ya irenga bangu irumo ya renga hampu ya bangu irumo. Mamaza adi, intidele konsekansi. Intidele konsekansi risheba jirafili juzi. Hamba ukana ikaru wasulu wakato planezi tuwa. Enu jokome ya mjomba hangu kana mba nafasi. Vala kanzambe ukana wananashwa komiseri wa ulawa wa mji wa komiseri ya ulawa leo watisamizo nongo zini ngelazimuo wendoa libe kiswa. Na avoka tubidu wa uwepamba asha ngelazimuo atahe mruhama komiseri harumu mji huo wa mlenyama. Eka loe madhamana. Imafundua dini. Lua tuwa example hamandizo. Eka loe ye mjinga hafanya jazinu. Ngabo zambi harumu mjinga eka e asumando utomfano. Mamazadi. Naam. Usikitifu paske maranyasi wala haka ustahilu ahunu, haka mru mtukufu haka hanzi wa ndondondro, shavani mchelewa paske hini mru ya kamru mtukufu ya kamru ya hanzi wa kananastehi, indarumu esirikali ya sumana zali, mbuturede hamru tihindu, hala niwane juni ya kameli. Subhanallah. Halafu ya diya hendewa, nishala mchamu nika ola haka urungoza, akarongoza semana zali ukade jomulili ya mjomba ahi paske sinde kondisyo manawu wa hulelwe majiala kwa tushinda wadisa maskini chae wala haka ujua kama mrongoza ewa wala kambia zali semana zali wasijua jihadi haya wajirude jize shadi zo mkupuse wala kwa puse ukanaene ulilwa mjomba ahi na juhi adive na juhi ulilwa mkumo hau na juhi adive chambu pia kwa natu shinda wadiva wanu kwa juzi nika mungu kana kinti ya watu namba amani nezirende hao nezijiri huu wananya sita wala wabishi zwa zonyi basa wansi pia wala beha alhamdulillahi no siti isi zebala wanruwa mjina mjue mazingaruwa mruwa wabisa zonyi bazila wani kwa pinisio wani kwa pinisio jeno yinu pinisio ya indibu kwa jazila mamazad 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 wanungwa nikuwa pinisuwa jenu jazilanga jiri omi jini o kontreri unduwa katahela vani ya bo prokureri swali hijae aisandi su halemi koba ya jarengi midungurwa jazilas paro jiri na wapa paro nko sanksiyo o kontreri wanu ekalo ye jandarmeri wabalia wendeo wa livre wala wa ulawa hapo kwa jaka hanza vao na hovi ni mahakama honre eze shubu hasha hao ina watuka ya wadoro ya kanga wadoro ya mapesa baya undajuka ukajala hao wajoo hisi za molo pita lipi ya mapesa kuna uyandomana paski nguwa dhulumo ya peplu komorie nguwa ihade ya o nguwa ijenda umbiha uka utawa o mijiha miji sio nge kwa uroho nge menyao maaliza maha na maha wanadamu wakahunu wa wanadamu walula watumata wafanyazi nibaza hao zila na magari na zinya maza hao za kaulelwa zila pia kavati jenishi ujojuha endia te amani hau ya rdejize cha kontreri nguwa uyavo cha watu mekufuru wana tukansa wadore makanga ya wadao rehe fedha na mbea do rehe fedha kanya dishata uehansi yavo ha na wakinti yavo wadi wazenyezi mungu maraba menjima matu mama azadi wa jitamuka yavo
wangaliza tukufu wa he Facebook FM ya sasa itaipuza daka kume ikaru wa suliva nusuhamba Abdala Abdhasani ya chikibali ya paro agwa mnyezi mwujo muhifadhi ubahanu ikawandu ya lio era isim zaman Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya Sayamilwa ni Humedi Msaidi Jae na Idarusi Hamadi nana wajau Legionnaire Swalihi Jae mwujo mvukisha Shawa jao Muhammad Ali Swali Ajikbalia Parwa Mamadu era isimza guverneur wa hili swala nzuwani Dr. Abdu Salami Abdu ya weka tuwa suliwani bila shaka miti jura nsi uwanzaya miuwa eshelea tuwatashi ya maghfira mnyezi mguya wa samihie madhambia hao mnyezi mguya wa rende wa nruwa rehma mnyezi mguya janilie keze tabu wazua na ndizo lo uziro na ule menguni neze tabu za ule menguni shao keho mreje hao iho ikengwa wa haruma ya rehma Mwenyezi Mungu anaurishe mahburi yao ya kemithali ya heze nyumba za mbeboni insha Allah Ta'ala. Ya wati ya harmu mvuli usikiu kwa kabati mvuli kati nduo. Ya wati ya harmu ya mbeboni tukufu za hae. Ya wavukishe na uziru wa bangoni kiyama. Na na uziru wa siratu mustaqim. Hata ikaru wa nana. Ikaru janliyari wa wasuili. Ruwa na nisi na mbeboni riba inthirunda sine mitume ni maswahaba insha Allah Ta'ala. Ya wabila shaka. Imana mshu watu fleur de coeur hazina la na jora nzida iho Marseille, Madame Ségolène hazina la Dame de Fer nzida iho Vilnius Saint-Georges, Malunga nzida iho, Ranzi nda iho Ville-le-Bel, nana wajau, yemze yukazale kopwa, yemze mze mrazi hazina la Papana Dia, nzida iho Papana Dia, nzida iho Aubervilliers, ya wata mpaka ndabu, Ima nyasi rahmahullahu alayhi Abu Bakr Shamas harambia ukana ila leo tila majini mazetoa ningelazimu wadhukurulo harimu mpango wa ile parisa semamnaka e kanvu ndizo jumilwa ho harimu le mengunu basi hima batizo angazijao ila leo tila majini le parisela leo tila majini ngalitsana nyao na mazetwani na wadukurulwa oharumu mpango wa hile parisa. Ela leotila majini mazetwani na wadukurulwa mbiha yuhu masiwani na mpwela na rahula waongozi maheza shani Tujilo na mubarani ubosi wa hainura mula Waongozi maheza shani kumori leo gaboza hula Tujilo na mubarani ubosi wa hainura mula Tingani ya muitendeza boti hinu mbiri golo Eza leozi waduzuwa wakomodi watu wano Singani ya muitendeza boti hinu mbirigono Eza leozi waduzuwa wakomodi watu wano Raia kajaranti huiombea uiwano na mgungu mwano Raiya kajarati huiombea Huiwano na mgungu mwano Lishele wa humana honi Andere maya mgu Elale otila majini Mazeto amina wadhukurula Mbihayo humasiwani Ena mkwela narambula Waongozi maheza shani kumori leo gaboza hola Mtujilo na mubarani ubosi wa hanura mula Waongozi maheza shani kumori leo gaboza hola Mtujilo na mubarani ubosi wa hanura mula Siyasa ya mahami ungu ya namono kari wa jinta Iundalono bongolo omiso anda hazi wa jinta Siyasa ya mahami ungu ya namono kari wa jinta
masiwani na mpwela na namula waongozi na heza shani kumori leo ngaboza holo mtunjilo na mwabarani ubosi wa hanyura mula waongozi na heza shani kumori leo ngaboza holo mtunjilo na mwabarani ubosi wa hanyura mula ebo waomba ardhi na mbingu Faransa irekove masiwa haya sijini sentwa leo mgu ilibe ebo waomba ardhi na mbingu Faransa irekove masiwa haya sijini sentwa leo mgu ilibe hifadhi ya masiwa hatu yewe aduyenu hamgu wabe hifadhi ya masiwa hatu yewe aduyenu hamgu wabe uina kisina fenishe atangani limwendeleye rishele wakumala honi adenehe mayamgu uina kisina fenishe atangani limwendeleye Vishere wa humala honi Andere maya mungu Elale uti na madini Mazetani na wadhukurula Mbihayo humasiwani Yena mpwela marabula Waongozi maheza shani Kumori leo ngaboza hula Mtunjilo na mubarani Ubosi wa hanyu Mula Ongozi maheza shani Kumorine Ongaboza holo Mtunjilo na mubarani Ubosi wa hanyura Mula Tarekti wa humala honi Andere maya mungu Uina sijina venise Tanganiri maendele Tarekti Miadi abongedo suko maudu ze jama pia salam Narsiliwa ze nyezi mungu rehemu uwanzaya Yonde duwe kawanga mumbeni inga mumtahoni Ili riombe insha Allah ta'ala Nyezi mungu ya wa rehemu ya wala ze wajema insha Allah ta'ala Daunu umati wa mtu meonti pia Nema islamu insha Allah ta'ala Ze jama pia salam Miadi duwe suko maudu insha Allah